Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mbaka ichuma, sambatu siku ipo kwa hewa. Uchawi alikuwa nao, ikabidi aende akanyolewe sasa. Kunyolewa ndio asila kwamba umeninyoa mimi, hautapata tena mtoto. Hautapata tena mtoto. Kumbe hapo wewe una ujauzito. Mimi na ujauzito. Tuendelee mama. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumekaa, mimi nikahama pale, akafika mama yangu akasema hapa saizi nyumba hii hapa inabidi uhame, muende mkakae sehemu nyingine. Sisi tukatoka tukaenda kukaa sehemu nyingine. Wale ndugu zetu tuliowanyoa uchawi katikati hapa walikuwa waji nyumbani? Ah, wale walikuwa wapiki. Hawaji kabisa. Wale walikuwa wapiki kabisa, walikuwa wapiki. Hata nilipofanyiwa operation naye hakupinga. Daktari alisema kwa nini tumeenda miezi 10? Daktari alisema nimeenda miezi 10 kwa sababu yani damu zilikuwa zimetoka nyingi sana siku ananifanya operation. Oh. Kujifungua, nilijifungua safi. Nilipojifungua safi, ila tu kondo la nyuma lilikataa kutoka. Ilibidi mimi tena wanipeleke tena tieta. Kanafika mlangoni kondo la nyuma linatoka. Nilitaka nikuulize hapo, waga ni kawaida kutoka kondo, nini kilitokea likagoma kutoka? Yani ni matatizo tu. Hayaeleweki tu yanakotokea. Hayaeleweki yanakotokea, yani nia yao tu, yani mimi nipe hata kama nilikuwa nataka kumnyang'aniza huko kupata mtoto huyo, yani kwa mimi mwenyewe tu, yani kwa nani tu, kwa imani yangu na mume wangu. Tukarudi nyumbani au tulikaa hospitali kidogo? Nikakaa kule hospitali, nilikaa siku mbili, siku ya tatu yake ndo nikarudi nyumbani. Haya, sasa hapo nyumbani ndo maisha yanaanza. Mama Kichanga, nisimulie taratibu nini kilitokea baada ya binti huyu kama mzimu amezaliwa. Nini kilitokea? Yani binti huyu alipokuwa amezaliwa akawa anaendelea vizuri, lakini watu nao wakawa wamenifanyia tena, wanataka kunifanyia chuki, akaanza na yeye kuumwa. Akiwa na umri gani? Ameanza kuumwa na miezi 3. Mdogo kabisa. Mdogo kabisa. Haya, nianze kunisimulia mapambano. Ulianzaje kupambana sasa? Kwa hiyo mapambano, mimi nikampeleka hospitali kwanza, kituo cha kwanza kabisa kumpeleka Peramiho. Nilipompeleka hospitali akapata vipimo, kushughulikiwa vipimo, akasema huyu mtoto hana homa. Basi wakanipa tu dawa pale za kutuliza maumivu, nikarudi naye nyumbani. Ila ukikaangalia kanaumwa, wenyewe wanasema hana homa. Hana homa. Hata wakati narudi, kuna gari nilipanda, jirani yangu naye ni driver, akaniambia unatoka hospitali, anaumwa huyu. Anaumwa nini? Nikamwambia ana homa, lakini hospitali wameniambia hana homa. Akasema we huyu mtoto utasumbuka naye sana, mimi nitakusaidia kama kukusaidia. Kwa hiyo kamwambia mume wako mje naye huyu mtoto niwasaidieni. Okay. Wanataka kukufanyizia vibaya, mimi sawa. Nikarudi nikamwambia mume wangu anakuita baba Krista kuhusu huyu mtoto. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa yule baba basista, tulipokuwa tumeenda akatuambia bwana, mnaona hapa kuna vidole vya watu, huyu mtoto anataka kumfanyizia vibaya. Kwa hiyo sasa inabidi mimi nitawasaidieni, huyu mtoto atakuwa salama na ataendelea vizuri, hakuna mtu tena atayemtetea. Kwa hiyo mimi akanisaidia yule baba, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtoto wangu nikawa namlea lea na baba yake tunamlea lea mpaka alipofikia umri mkubwa, kaenda sekondari tukamsomesha, iliposhindikanika basi ndo amefikia hapo. Shuleni kulishindikanika nini?
Ye mwenyewe alikuwa anasema mimi sitaki kuendelea shule kwa sababu mitihani yangu wamenichakachulia, wamechakachua kuna mwaka huo, yani walikuwa yani mitihani wote waliokuwa na akili, wasiokuwa na akili mitihani sio walichakachua, wote walifeli. Ilikuwa kipindi hiyo yuko form 1 au form 2? Alikuwa form 2. Form 3. Au walikuwa wanamloga ichukie shule? Walikuwa wanamloga shuleni kwenye akienda, mara waoni, anajisikia ndani giza usoni, mara sijui anataka kama kuchanganyikiwa, wenzake wanafanya mitihani, basi yeye yani ni mtu wa kuhangaika huku na huku. Hizo atanisimulia yeye mwenyewe mama. Nimefurahi kwa sababu nilitegemea wewe utanianzishia na umeanzia kwa kipindi ambacho ulikuwa unahangaika. Wewe mwenyewe jumla ulijifunza kitu gani mamangu? Watu tunatakiwa tujifunze nini kwenye hii habari? Yaani kwa maana umegundua binadamu wakoje? Kwa sababu yule si mkwe yule. Yule si mkwe wetu kabisa. Kwa kweli yule ni mkwe, kwa kweli binadamu ni wabaya, si wema kwetu. Ngoja nisimulie huyu bwana shuleni kilikuwa kinamkuta nini? Yale mauzauza ya shuleni ngoja nisimulie kidogo. Haya, asante. Haya, asante. Msalimie baba. Asante sana baba. Darasa la 7 ndio ulianza kujua umeanza kupata akili timamu? Darasa la 4. La 4. Nisimulie la 4 hilo, si ndio? Ulikuwa ukienda shuleni nini kinatokea? Nilikuwa nikienda shuleni, kwanza kabla ya kutoka nyumbani kwenda shule. Nikitaka tu kwenda shule, yani najikuta na usingizi. Unatamani kulala? Huwa nalala, mama anakuja ananiamsha. Wewe nenda shule, nikamwambia sawa. Asubuhi hiyo. Naambia sawa, naenda nanawa maji, nikirudi tena naingia kulala. Nini kinakushawishi kulala muda wote? Sijajua, ila tu nilikuwa na usingizi. Hilo la 4. Niko darasa 4. Tulienda hivyo mpaka la ngapi? La 5? Nimefika darasa la 5, nikawa naendelea tu vizuri. Class fresh. Ila ndio hivyo kwa taabu, mara uamsho mara hivi. Kuamsho ndo kama kawaida. Lazima waje kuamsho. Wasiponiamsha shule siendi. Huyu bwana alikuwa na usingizi wa kufa mtu. Sasa atatusimulia huo usingizi ulikuwa unatoka wapi? Mimi sijajua ulikuwa unatoka wapi. Lakini ulikuwa unahisi unapenda kulala. Nilikuwa nahisi tunapenda kulala. Darasani darasa la 5 alikuwaje binti performance, na ulikuwa unaona tofauti yoyote kwenye mwili wako na wanafunzi wengine tofauti? Utofauti nilikuwa naona pale ninavyopigwa kama mwalimu kaniadhibu. Nini kilikuwa kinatokea? Yaani nikupo na hasira. Alafu nagaga shule nzima. Unalala chini? Ukipigwa kiboko kimoja? Hata kimoja tu. Yaani wasinipige. Wakinipiga tu shule nzima yote inachafua. Kinawaka. Uliwahi kujua ulikuwa unamshirikisha mama yanayotokea shuleni? Mama nilikuwa namshirikisha yeye. Siku nyingine mama anaenda hadi shuleni. Kwa nini mumpige? Kwa hiyo ukipigwa ilikuwa inatokea balaa. Ulikuwa unahisi kama ni? Sina kosa ambalo lilifanya hadi nipigwe, hapo ndo kinawaka. Kipindi yanatokea ulikuwa unahisi ni akili yako au kuna akili ya ziada? Mimi nilikuwa nahisi tu ni akili yangu. Unaona ni poa. Nilikuwa tu kawaida. Kumbe haikuwa kawaida. Ulianza kugundua lini kwamba this is not me? Yaani kwamba kuna tatizo, ulikuwa lini? Nilikuwa darasa la 6. La 6. What happened? Nisimulie. Darasa la 6 nikaja kugundua kwamba naona vitu vya ajabu ajabu. Vitu vya ajabu kama mfano, kama nikienda ikifika tu mida ya saa 12 jioni napata usingizi na tamani kwenda kulala. Kila siku ikifika 12 jioni. Ile ya kuamka asubuhi bado tatizo. Nayo tatizo. Lakini tena jioni 12 unatamani kwenda kulala. Natamani kwenda kulala. Hivi unajua saa 12 unakuwa ujala, unajua? Nakuwa sijafanya chochote yani. Haya, nisimulie ukienda ndani nini kinatokea na nini kilikuwa kinakushawishi uende muda mapema hivi? Mwanzoni kabisa sikujua kitu gani kinanishawishi. Lakini nilipokuja kujua kuna kitu kimenishawishi, basi nikawa na enjoy mwenyewe. Ah, yani ulivyokijua kwa unakifurahia sana. Nini kilikuwa kinakushawishi ulale za 12? Kuna siku nilikuwa tu najisikia kama naumwa hivi. Nikaambia tu mama, mimi kichwa kinaniuma, naenda kulala. Akasema sawa, nitakuamsha tukipika chakula. Nikaambia sawa. Saa ngapi hiyo?
ilikuwa mida nimetoka shule, nimefuafua visoksi vyangu, nimeanika, nimekaa, nikajikuta tu yani nahitaji nikae peke yangu. Yani sitaki watu, sitaki nini. Nikaingia chumbani. Mama akasema, "Wewe uko ndani unafanya nini? Njoo shughulike hapa upike." Nikamwambia najisikia kichwa kinaniuma. Akasema, "Basi pumzika, kunywa dawa." Akanipa panado, nikachukua nikanywa. Nikaenda kulala. Nilivyolala, yani ilikuwa saa 12 na nusu nadhani. Giza giza linaanza. Mm. Nilivyoingia tu ndani, maana nilikuwa na chumba changu. Nikaingia tu ndani. Nikapanda tu kitandani, kafumba tu macho, yani hata usingizi sina.